Pale akili ndogo inapoongoza akili kubwa. Imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi, G the Pro. Kuna mahali nilisoma kwamba utumiaji mkubwa wa nafaka za mahindi hupelekea akili kuwa pumbafu, yani kulala, na hivyo uwezo wa kung'amua mambo kuwa mdogo. Kwamba pale mtu anapokula kiasi kikubwa cha ugali, lazima mwili na akili vichoke wakati wa mmeng'enyo. Kwamba mchanganyo wa ugali wa mahindi na maji hutengeneza kilevi kinacholevya mwili na akili. Kwamba hata ufaulu wetu katika mitihani ni matokeo ya kukariri kwa muda mrefu na sio ubora wa akili. Ndio maana wasomi wanaongezeka na umaskini unaongezeka Tanzania. Eti kazi ya kukariri ni rahisi sana, ndio maana hata mbwa anaiweza. Lakini pia nikasoma mahali pengine kwamba Watanzania hutumia 1% pekee ya akili zao za kuzaliwa, ndio maana wanakufa masikini. Kwamba 30% ya Watanzania ni vichaa. Sijui walioandika haya walifanya utafiti wa kina au ni hisia tu. Lakini hata hivyo, yanayoendelea nchini kwetu kwa kiasi fulani yanasadifu maandiko hayo kuhusu akili zetu. Mchungaji Msigu anasema, watu wenye akili kubwa wanaweka akili zao mifukoni kwa sababu ya ushabiki wa kivyama badala ya kujadili namna ya kutatua matatizo yetu. Nakumbuka hayati Dr. Masabuli pia aliwahi kusema kwamba kuna wabunge wanaofikiri kwa kutumia makalio. Tunatenda kana kwamba kuna mtu kazifungia akili zetu store. Ukiwafuatilia wanasiasa wetu kuanzia majimboni mpaka bungeni, utagundua wenye dhamira ya kujenga nchi ni wachache sana. Wengi wanaingia madarakani kujenga hoja badala ya kujenga nchi. Wakati wapinzani wakijenga hoja kuonyesha ubaya wa serikali, serikali wanajenga hoja ya kutuonyesha ubaya wa wapinzani. Uzito wa hoja unapimwa kwa kuangalia mwenye hoja katoka chama gani na sio na dhamira gani ya kujenga nchi. Yaani kuna wabunge wako tayari kupinga kila hoja kwa sababu ziko kinyume na ilani ya vyama vyao, hata kama zina lengo la kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Utasikia, natetea ilani ya chama changu ili iweje. Hivi chama ndicho kilichokuchagua au ulichaguliwa na wananchi? Akili hizi za kufia ilani za vyama badala ya nchi ndio huchangia wanasiasa wengi kujiudhuru nafasi zao bila kujali gharama zilizotumika kuwapata na kwenda kuomba nafasi hizo hizo kupitia vyama vingine na sisi kuwachagua tena. Hii ndio ile maana halisi ya akili ndogo kutawala akili kubwa. Ni ajabu sana. Wakati nakuwa nilifundishwa chama cha jenga nchi, wakati nazeeka nashuhudia vyama vya bomoa nchi. Kwa akili hizi hatuwezi kujenga nchi. Kwamba ni demokrasia. Demokrasia gani ya kutiana hasara? Watu hawa wana tofauti gani na wahujumu uchumi? Na mbona kuna viongozi wengi wa upinzani wanaunga mkono juhudi za rais bila kujihudhuru vyama vyao? Kama kweli tuna dhamira ya kujenga nchi moja, ya nini kugombania fito? Kinachonisikitisha zaidi, hata sisi wasomi tukiingia kwenye siasa, tunaanza kufikiri kisiasa badala ya kufikiri kisomi. Tumeona wasomi wengi hadi maprofesa wakifanya mazingaombwe na kufukuzwa kwa aibu pale walipofanya madudu. Lakini tukirudi kwenye jamii nako, tunakutana na mashindano ya kusema. Kila mtu anasema, haijalishi anasema nini, anasemea wapi, anasema na nani, na kwa sababu gani. Yeye bora aseme tu, kwa sababu eti mdomo ni mali yake. Matokeo yake nchi inageuka kuwa ya wasema ovyo, na dunia kutushangaa. Napoleon Hill aliwahi kusema, fikiri kabla ya kusema, kwa sababu maneno yako yanaweza kupandikiza mbegu ya mafanikio au chuki katika fikra za watu. Kama huna cha kusema, ni bora ukae kimya. Wakati mwingine kukaa kimya kunazungumza zaidi ya maneno yote duniani, alisema Colin Hoover. Leo kila mtu anasema hovyo kuhusu tatizo la ajira, kwamba ni aibu mtu kuajiriwa. Kwa hiyo kila mtu akajiajiri. Mara zote walioajiriwa wanakufa masikini. Hizi nazo ni fikra fupi kama mkia wa mbuzi. Hivi kwa akili ya kawaida, kila mtu akijiajiri, nani atafanya kazi sasa? Kwamba vijana wanamaliza shule na hawataki kujiajiri. Hivi hayo mazingira ya kujiajiri yako wapi? Kwa nini kuwa wasema hovyo namna hii? Aliibuka kiongozi mmoja na kuwataka vijana waende wakalime, na wakati yeye anahemea supermarket vyakula vilivyolimwa Afrika Kusini. Yuko tayari kula nyanya za mwaka juzi kuliko kununua nyanya fresh kutoka kwa mkulima wa Kibaha na Mtumbo au Babati. Hata akinunua basi, atalia apunguzwe bei, na wakati akifika supermarket haulizi bei. Ni mara ngapi wakulima wetu wanamwaga nyanya kwa sababu ya kukosa soko? Ukitupia jicho kwenye migogoro ya ardhi inayoendelea nchini, utagundua tena akili ndogo zinazoendelea kuitesa akili kubwa. Haipiti siku bila Watanzania kuumizana kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Shida kubwa ni watu kuuza ardhi kwa fujo, utadhani wanataka kuhama duniani. Sijui wanahamia wapi. Lakini Mwalimu Nyerere, mwaka 1958,
alitutahadharisha kwamba katika nchi kama yetu ambayo Afrika ni masikini na wageni ni matajiri, endapo Mwafrika ataruhusiwa kuuza ardhi, ardhi yote ya Tanganyika itamilikiwa na matajiri, wageni na wenyeji watakuwa watwana. Aliyoyasema Mwalimu sasa yanatimia. Watanzania wengi wameuza ardhi yao kwa wawekezaji. Kwa sasa wamebaki manamba kwenye mashamba ya wawekezaji. Tukumbuke kuwa chanzo cha vita zote kubwa duniani ni ardhi. Robert Mugabe anachukiwa na mataifa makubwa kwa sababu ya ardhi. Israel na Palestina hakukaliki kwa sababu ya ardhi. Sisi tunachezea ardhi. Yakitupata ya kutupata, tutakimbilia wapi? Tunapopata watu wanaoruhusu akili kubwa kuongozwa na akili ndogo, tunawanyofoa kucha bila ganzi. Tunawatoboa macho kwa sindano na kuwamwagia tindikali machoni kwa jina la uchochezi. Lakini hata hivyo, wakati wa kuruhusu akili kubwa kutawala akili ndogo bila kujali nini kitatupata umewadia. James Madison aliwahi kusema, "Knowledge will govern ignorance forever." Sasa hatuna budi kumwenzi Madison, ingawa si kazi rahisi. Ndio maana Ngugi wa Thiong'o katika kitabu chake cha Grain of Wheat anasema, ili punje ya ngano yote lazima izikwe kwanza. Ni kazi ngumu kubadilisha namna ya kufikiri. Inahitaji muda, ujasiri na kujitoa. Maya Angelos, mwandishi wa Marekani, aliwahi kusema, "I'm slow walker, but I do not walk back." Hata maamuzi yetu ya bomoa bomoa ya magorofa makubwa na majengo mengine yenye thamani inayoendelea nchini kwa hoja ya upanuzi wa barabara ni matokeo ya akili ndogo kuongoza akili kubwa. Hivi ni kwa utajiri gani tulionao kama nchi mpaka kubomoa majengo tuliyojenga kwa gharama kubwa? Tunajidai kwamba sheria ni msumeno. Sheria gani inayobariki uharibifu? Hizo gharama za ubomoaji situngezitumia katika mahitaji mengine. Wanafunzi vyuo vikuu hawana mikopo, tupeleke huko. Shule hazina madawati. Vyuo na maabara, tupeleke huko. Mbolea ya ruzuku inasuasua, tupeleke huko. Watu wanadai nyongeza ya mishahara, uhamisho na likizo, tuwape hao. Vinginevyo uchumi wetu utaendelea kudorora, pamoja na kuaminishwa kwamba uchumi unakuwa. Uchumi unakuwaje wakati mabenki yanafungwa? Taasisi binafsi zinashindwa kulipa mishahara, serikali inashindwa kuongeza mishahara, biashara zinafungwa, na wengi wanatembelea kucha. Kama kweli ugali ndio umedhoofisha akili zetu, basi ulaaniwe ugali. Lakini tukiacha kula ugali, tutakula nini sasa? Maana wengine tangu tumezaliwa ni ugali daily. Kuna mzee alituchekesha kwamba yeye hali tena ugali, labda akutane nao gerezani. Hata kushindwa kuona fursa katika kilimo na kuwazuia wakulima wetu kuuza nje mazao kwa hoja kwamba wataishiwa chakula ni matokeo ya kuruhusu akili ndogo kuongoza akili kubwa. Kama kuna soko mahali fulani, kwa nini tusichangamkie soko hilo? Tabia ya kuruhusu mazao kushikana ugoni kwa sababu ya kukosa soko ni aibu kwetu. Kushikana ugoni ni pale mazao ya msimu uliopita yanapokutana na msimu mwingine. Kama tunaweza kulisha Afrika nzima, kwa nini tusiwekeze huko? Kama taifa tulipiga sana kelele kuhusu tunavyopigwa kwenye madini mpaka misamiati ya mirahaba ikaibuka. Asilimia 3 tuliyokuwa tunapata ili tusononesha wengi. Sasa alivyoibuka mzee wa kulala nayo mbele, majizi, tukaanza kumshambulia kwamba anavunja haki za binadamu. Tutashitakiwa, atatusababishia mahusiano mabaya ya kidiplomasia na mataifa makubwa. Kila mtu anatoa tahadhari kwamba tukigusa madini tutanyolewa bila maji. Wengine wanasema tutakuwa kama Gaddafi aliyeuawa kama kibaka ndani ya ardhi yake kwa sababu tu aligusa maslahi ya Wamarekani kwa kutaka mafuta walionayo yanufaishe watu wake. Ninachokiona hapa ni ile dhana ya nikikupiga unasema nimekuonea, nikikuacha unasema na kuogopa. Kitendo cha kutaka watumishi wa Mungu watuombee halafu wakikemea maovu yetu tunawaambia wanachanganya dini na siasa ni kithibitisho kingine kwamba matumizi ya akili ndogo yanatuaibisha kweli. Wakiendelea kukemea, tunafuatilia uhalali wao kwa sababu wameshindwa kutii mamlaka kama alivyoagiza Mungu. Kiongozi mzuri wa dini ni yule anayetuombea pasipo kutukanya. Hivi sisi ni watu wa namna gani? Tunaofurahia mabaya na kuchukia mazuri? Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 1015 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne 21.